Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wa salatu wa salam ala ashrafi al-anbiya al-mursalin amma ba'd. Karibuni katika kipindi hichi cha kujifunza Uislamu. Na kwa majina mimi naitwa Mohammed Adan Hassan. Na inshallah tutajibu maswali ambayo daima yanaulizwa kuhusu Uislamu. Swali kuhusu difference between Muslims and Arabs. The only difference is that Arab is a tribe, ni kabila. Na sisi, kwa nini tunaongea Kiarabu, kwa nini Uislamu unatukuza Kiarabu, ni kwamba mtume wetu ambaye alitumwa alikuwa ni Mwarabu. Na ambaye alimtuma ni Mwenyezi Mungu, Subhanahu wa Ta'ala, aliyetukuka. Na Mwenyezi Mungu alimtuma na mafundisho, ambayo ni Qur'an. Na Qur'an ikashuka na Kiarabu. So, hii Qur'an ilikuwa ina target Waarabu, ambao ni kabila la Waarabu, na ilikuwa ina target pia sisi sote. Kwa sababu mtume aliambiwa, sallallahu alayhi wa sallam, wama arsalnaka illa kafatan linnasi bashira wa nadhira. Hatuku kutuma wewe Muhammad, sallallahu alayhi wa sallam, illa kwa watu wote duniani, wabashirie, wapatie bishara mzuri, habari mzuri, na uwawon, you warn them kwamba wakikatahi amri, wataadhibiwa. So hawa Waarabu, wengi, wao ndio waliletewa hii, walitumwa, hata mtume alikuwa anawaambia, mimi ni mtume wenu kwenu kwanza, kisha kwa watu wengine. Na sisi, tunawapenda, tunampenda mtume na familia yake na watu wote. Lakini sio kumaanisha ati Waarabu, ati wote ni Waislamu la. Hiki ni lafzi inatumika kwa lugha ambayo sisi tunatumia kwa masomo yetu ya Qur'an, masomo yetu yote ya dini inalingana Qur'an. Na sisi hatubadilishi maneno. Ile maneno vile imekuja tutaichukua vile vile ilivyo. Kwa Qur'an ikikuja maneno ya Kiarabu vile vile ilivyo, kisha baadaye tutatafsiria watu kwa ile lugha wanafahamu. But first, lazima ikuwe ile maneno ya Kiarabu ambayo ni original. Ndio maana when you are praying to Kiswali, we are using the original Quran ambayo tunasoma. Hatuwezi kusoma translation. Hii translation is just to make you understand Uislamu ni nini. Na nadhani swali hilo limefahamika. Okay, Uislamu mafunzo yake ni haya. Uislamu ulitumwa kuamrisha watu wa muabudu yake aliye binguni, muumba wa bingu na ardhi. So Uislamu, the very first thing Uislamu unalingania ni kumuabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mitume wote waliokuja kabla ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wote walikuwa wanaamrisha hili jambo la kumuabudu Mwenyezi Mungu. So Uislamu is jina al-Islam ni Kiarabu, kama ile previous question, meaning to submit. You submit to the will of Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukisha kuwa Muislamu, unasalimisha amri yako yote. So, hakuna ukabila, hakuna ada, vitu zako zote zinambatane na Uislamu. So, Qurani ilikuja kufunza kitu ya kwanza, Uislamu. Na kuna vitu Uislamu pia ilikuja kuhifadhi. Uislamu ilikuja kuhifadhi mali. Ikakataza watu kukuibiana mali. Uislamu ilikuja kuhifadhi nafsi. Ikaharamisha kuua nafsi bila haki. Uislamu ilikuja kuhifadhi heshima za watu. Ilikuja kuhifadhi nasab kabila, yani nasab kizazi, ikakataza uzinifu. Watu waoe wapate kizazi safi. So Uislamu ni lifestyle yetu sisi Waislamu. Ukikuwa Muislamu unachukua mafundisho ambayo kwa Qur'an kwanza, ambayo ni maneno ya Mwenyezi Mungu, kisha mafundisho ya mtume ambayo alipewa na Mwenyezi Mungu, na hiyo ndio sisi hatuzidishi zaidi ya hiyo. Watu wote tuko bi hizo vitu. So Uislamu inafunza kuabudu Mungu peke yake. Okay, major beliefs of our Uislamu. Ya kwanza ni al-imanu billah, ni kumuamini Mwenyezi Mungu. Kuamini Mwenyezi Mungu inamaanisha you believe in one God, the creator of heaven and earth, na kila kitu kwa ndani yake. Mungu mmoja peke yake. Hakuna wawili, hakuna watatu, hana mshirika, hana partners, hana watoto. Na Mwenyezi Mungu hana mwanzo wala mwisho. So uweze kumsifu hivyo, hiyo ni makosa katika Uislamu. Ya pili,
Uamini Mwenyezi Mungu aliumba angels, malaika. Malaika waliumbwa na Mwenyezi Mungu, wao ni servants wa Mwenyezi Mungu. Kama vile sisi pia tuna ni servants wa Mwenyezi Mungu. Ya tatu ni uamini na vitabu. Mitume wale tumo walipewa vitabu. Nabii Isa ambao wa Kristo anamuita Yesu alipewa Injili. Nabii Musa, Moses, alipewa Taurat. Nabii Daud ambaye wa Kristo amuita David alipewa Zabur. Na mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye ndio mtume wa mwisho, hakuna mtume baada yake, akapewa Qur'an. Sisi tunaamini hizi vitabu zote zilikuja na zikateremshwa na Mwenyezi Mungu, lakini tunaamini kwamba Qur'an, ile sheria ilikuja kwa Qur'an ilifuta sheria za kitambo. Okay. Hiyo ni ya tano, yani unaamini na mitume, kwamba Mwenyezi Mungu alituma mitume wote kuanzia Adam, Nuh, paka mtume wa mwisho Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya tano ni wewe uamini kwamba kuna siku ya mwisho ya kulipwa. Wakati umekubali Uislamu, umefanya matendo mema, utakufa, utazikwa. Sisi tunaamini utafufuliwa na utalipwa. Kama ulifanya mema, utalipwa mema. Kama ulifanya maovu, utalipwa maovu. Kisha ya mwisho ni uamini kwamba chochote ambayo inakupata mbaya ama mzuri, Mungu alikuandikia. Hakuna kusema hii ni nuksi, hii ni maonini, na no, unakubali kwamba hii ni wili ya Mwenyezi Mungu kwako. Kwa kizungu anaita predestination, kwamba Allah alikuwa amekusha kuandikia. So these are the major beliefs of our religion. Na nadhani swali limejibiwa. Okay, Muslims wako under strict instructions ya kufuata Uislamu. Hakuna kuchukua kabila yako, ada ama mila za kabila unaingiza kwa dini. La. Uislamu unafuata vile ulivyo. So tutachukua Uislamu kwa Qur'an na kwa hadith za mtume. Sasa Qur'an imetuamrisha mambo na imetukataza mambo. Na mambo mengine ukifanya ama usifanya hakuna shida, lakini bora ufanye. Na kuna wengine ukitaka fanye, ukitaka usifanye, haina shida. Sasa ile tumeamrishwa ni 5 daily prayers. Morning, karibu na afternoon, evening, usiku jua ikizama, alafu na usiku ikishaingia vizuri. Tumeamrishwa pia kufanya mambo mengine. Uislamu huu umejengwa na mambo matano. Ya kwanza ni lazima ukue Muislamu, uamini kwamba hakuna ambaye anafaa kuabudiwa isipokuwa Mwenyezi Mungu. Na Muhammad ni mtume wake wa Mwenyezi Mungu. Ya pili ni uswali, ile swala tunaswali. Kisha ufunge Ramadhan. Unawacha chakula, kila kitu, kuanzia jua ikitoka mpaka jua izame. Kisha unatoa zaka. Zaka kuna mali inatolewa kila ikipisha pita mwaka, ikifika kiwango fulani. Hii ni ya matajiri, mwenye ako na uwezo. Na ya mwisho pia ni mwenye ako na uwezo kwenda haji Makka. Kila mwezi fulani unafanya kitu inaitwa haji. Huu ndio Uislamu unafaa kufuata. Alafu Uislamu unalingania tabia mzuri. Tabia mzuri ni usikue mchafu kwa maneno, kwa vitendo, usitukane watu, usidhulumu watu. Hata asiyekuwa Muislamu hufai kumdhulumu. Uwezi kusema ati huyu sio Muislamu nichukua mali yake. No. Imekatazwa katika Uislamu. So generally Uislamu unalingania tabia mzuri. Na mtume wetu alisema, mimi nimetumwa kutimiza tabia mzuri. Tabia mzuri ni hiyo kuongea vizuri, kuheshimu watu, kutotukana watu, kukaa mzuri na watu. Nadhani swali lako limejibiwa. Generally ni these questions zinajirudia, lakini sisi foundation yetu ni Qur'an ya Mwenyezi Mungu ambaye alikuja nayo. Hiyo ndio sisi tutachukua mafundisho yote. Kisha mafundisho ya mtume wetu. Huyo mtume hakuwa anaongea maneno tu kutoka kwa akili yake, la. Alikuwa anashuka malaika anaitwa Jibril, Angel Gabriel, kutoka kwa Mwenyezi Mungu anapewa maamrisho, anapewa makatazo. So sisi Waislamu tunasimamia kwa Qur'an na kwa Sunna. Na ufai kubadilisha kitu. Ukibadilisha kitu yoyote kwa maneno ya Mwenyezi Mungu Qur'an ama maneno ya mtume, wewe sio Muislamu. Lakini kuna vitu ambazo zimetajwa kwa Qur'an.
Na kuna vitu zimetajwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna zingine labda zimetokea kwa katika zama zetu hazijatajwa kwa Qur'an. Zote tutarudia kwa Qur'an na kwa Sunna. So sasa tutaangalia je hii kitu inafaa, inaambatana na Uislamu, tunakubali. So Uislamu generally ni dini inailingania kuabudu Mwenyezi Mungu peke yake, usifanye shirk, na sisi tunaamini kwamba mitume wote ni mandugu wako sawa. Isipokuwa kuna wale ambao wako na more virtues than the others. Na tunaamini mtume wetu ndio bora kuliko wengine, Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na tunaamini Isa ni mtume wa Mwenyezi Mungu, alizaliwa bila mama, ni bila baba, na ilikuwa ni muujiza. Mwenyezi Mungu aliumba kubwa kwa Nabii Isa. Lakini yeye sio Mungu wala sio mwana wa Mungu. Na pia mitume wote wako sawa. Na sisi tunaamini Nabii Isa hajakufa, Mwenyezi Mungu alimuinua, hakusulubiwa. Hiyo ni makosa kubwa sisi atukubali. Yeye bali Mwenyezi Mungu alimuinua. Na wakati dunia inaenda kuisha, Mwenyezi Mungu atamrudisha. So Nabii Isa sisi tunampenda kama mtume na sio kama mtoto ama mwana wa Mungu, kwa sababu hiyo ni makosa katika Uislamu. So anything sisi tunafanya tuko between two things, Quran na Sunna. These two things, kuna scholars ambao wamesoma hizi vitu. Wao ndio watatueleza, watatuongoza, na wao wakisema kitu mbaya tutawakataza. Tutawaambia no. Quran inasema hivi, hadithi inasema hivi. Na Uislamu ni dini inaamrisha kila mtu asome dini yake. Si ati ungoje tu scholars wa kusomea tu sheria. Wewe jisome, elewa ndio uweze kufuata Uislamu vizuri. Na nadhani swali lako limejibiwa. Na tumemaliza maswali. Mwenyezi Mungu atubarikie na atuongoze na atukubalie mambo yetu yote. Shukran. Idha ma qalani rabbi amastahya.